Wakuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa. Adamu ni mkuu wa kizazi kilichoanguka, na Kristo ni mkuu wa waliokombolewa. Kwa sababu kama kwa kuwa si kwake mtu mmoja, watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja, watu wote wahesabiwa haki. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa. Adamu ni mkuu wa kizazi kilichoanguka, na Kristo ni mkuu wa waliokombolewa. Si kwake mtu mmoja, watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja, watu wote wahesabiwa haki. Asifiwe Bwana Yesu, mtoto wakoa dhambini tulimokuwa tumezama. Tumezama.
cholo no.